ana hela lakini haoni wazo la pengine anaweza akatoa hela au pesa, ni vizuri yeye kwanza kuweza kuwa clear wewe unataka ku make money, kutengeneza hela namna gani. Na milioni kumi, okay, na milioni moja na laki, ni aje na tengeneza hela kwa hii laki yangu moja, wala kwa hizi milioni zangu kumi wala milioni mia moja. Mimi sijakuwa na hela nyingi, lakini nimeshaelewa kitu kimoja. Hela ni kuzichukua kwa mtu. Kudia? Hela ni kuzichukua kwa mtu. Hatutengenezi hela kwa sababu mwenye kuweza kutengeneza hela peke yake ni nchi. Unajua katika mishimisha yangu nimejua ya kwamba business inafanywa na watu na hela ziko kwenye watu. Business inafanywa na watu na hela ziko ndani ya watu. Yani wakati haukuweza kujuana na watu, ni vigumu sana uweze kupata hela. Yesu aligani pote pale ulipo, na karibu sana katika Talk Time ya Sanamu TV. Mimi naitwa Idrisa Ture Mazumtima, na Talk Time ni kipindi ambacho tunakujuza, tunakuelimisha zaidi katika mambo yanayojiri katika jamii hii ya kileo. Kama kawaida, Talk Time siwagi peke yangu. Leo nitakuwa pamoja na coach, watamwita mhamasishaji wa Kiswahili, au mkufunzi wanasema hivyo, anaitwa Hans. Karibu sana Hans. Asante sana Idrisa, vipi? Shwari mzee baba. Habari za siku? Nashukuru Mungu. Wasiomjua Hans ni mhamasishaji katika masuala mbalimbali, lakini hususan katika masuala ya biashara. Wale ambao wanapata matatizo sana au wanakosewa na uzoefu au ubunifu kwenye biashara zao, Hans huaga anawasaidia. Si kwenye masuala hayo, ni masuala mbalimbali. Na nimesema yote au kuna baadhi ya mambo ambayo sikugusia? Nafikiri yametosha. Nakufahamu. Nafikiri yametosha. Okay, so kama kawaida Talk Time siwagi peke yangu, nilivyowaambia kama mwanzo, na kila siku waga na leta mada mezani. Japokuwa leo tumewaletea vitabu. Katika vitabu hivi hapa kuna baadhi ya subject ambazo tumeandalia kwa siku, lakini moja ya subject ambayo tunaenda kuzungumzia kwa siku leo ni hii hapa: jinsi ya kuanzisha biashara au jinsi ya kuwa na wazo la kibiashara. Hiyo ndio mada ya leo, na mchambuzi wetu si mwingine ni Hans. Yes. Sijui kama tuanzie wapi kwa hilo swali. Tunaweza kuanza kama kawaida kwenye mzizi wa mada. Hivi mtu akizungumzia biashara kwa ujumla anazungumzia nini? Naam, biashara ni neno ambalo limeanza zamani sana. Tena linaweza kugusia mambo tofauti tofauti. Cha kwanza ni mfumo ambao unawekwa na mtu ili aweze kuuza kitu na mtu mwingine aweze kununua hicho kitu. Naam, ukishasema maneno hayo mawili, yani tunasema kwamba pana kitu ambacho mimi ninauza na mwingine ananunua, ndio inafanya neno biashara. Yani natoa kitu na ninaingiza kitu. Naona? Tukisema mfanya biashara ni mtu ambaye anatengeneza hela. Yani anauza vitu ili watu kwenye yupo waweze kununua. Na sio hicho tu, ingine engo ambayo tunaweza tukatizama ndani inaweza kuwa ni engo sana sana ya kutoa suluhisho wala solution na kwa swala ambalo liko ndani ya jamii wala jambo liko ndani ya jamii. Na wakati unatoa suluhisho fulani, inaweza kusaidia watu kuweza kununua hicho kitu chako kwa sababu wanakihitaji katika jamii. Na panakuwa sasa na watu wenyewe wanahitaji kitu leo na kina maana kwao leo, na wenyewe wanakihitaji kesho kwa sababu hawajajua kama watakuwa na shida kesho. Ndio nadhani kasema biashara hiyo. Ndio biashara. Okay, kuna neno idea, wazo. Kwa sababu mada ni imebeba katika mambo mawili. Kuna wazo na biashara. Jinsi gani ya kupata wazo la biashara? Hivi tayari biashara tumeshajua maana yake kamili. Sasa vipi kuhusiana na wazo la biashara? Wazo, nini maana ya wazo kwa ujumla tu?
wazo nafikiri ya kwamba ni kitu ambacho mtu anakuwa anafikiria. Yaani watu kwanza wamefanywa na mawazo. Watafiti wanasema ya kwamba tunakuwa na mawazo 100,000 kwa siku. Kila mtu duniani anakuwa na mawazo 100,000. Lakini hayo mawazo yote hayahusu biashara. Unaona? Sasa wakati mtu anakuwa anataka kufanya biashara, panakuwa pana mitindo fulani anapaswa kuweka ili aweze kupata hayo mawazo. Ukiangalia mawazo kwenye yanatokea ni mambo ya Mungu, kwa sababu hawezi ukasema eti mfumo mzuri wa kuweza kupata mawazo ni huyo. Lakini kuna tekniki fulani ambazo mtu anaweza kawaza kafikiria ili aweze kukua mwenye kupata wazo liko original. Alafu katika wakati huyo inakusaidia sana kuweza kutia fasi moja wazo lako la biashara, kwa sababu mawazo yote nimesema sio ya biashara. Sasa wakati unakuwa na technique fulani inaweza kusaidia kupata mawazo ya biashara ya kuweza kutengeneza hela. Ndio. Yeah. Na katika wakati huyo inakuwa sana kuweza kufikiria, nataka kuuza simu. Je, aifasi niko wanahitaji simu? Je, simu zina bei? Je, simu zina kitu fulani? Hasa panakuwa pako katika mifumo ambayo ninafunza mara nyingi inakuwa na matechnique fulani. Technique pana yenyewe tunaita opposite thinking, yani mawazo tofauti. Kupatia mfano, tuseme nataka nianzishe masomo sokoni. Haiwezekani. Inawezekana. Namna gani natafuta mifumo ya sokoni niweze kuyaweka kwenye masomo? Hapo ndugu yangu Hans, kuna wazo, kuna fikra na kuna ndoto. No, ndoto ni sura yako ile ya mtu chenye unataka kuwa katika wakati wa kwa mbele. Kama mimi nataka kuwa mtu ambaye anasaidia rais wa nchi. Hiyo ni ndoto. Kumsaidia kuhusu vitu vya urais wake, kuweza uongozi mwema, you know, leadership. Ni vitu ambavyo ni vitu ambavyo mimi nataka kufanya hivyo. Kwa leo ningaliko nafanya vingi nafanya leo. Nafanya seminars, nafanya coaching. Lakini hapa ndo kwenye mimi naanzia, lakini sio kwenye nataka kuishia kufanya hivi na ambavyo nafanya, lakini kwa nyingine level yeah. You know, lakini tukiongelea fikra na wazo, nafikiri kama ni maneno ambayo yako karibu sana, lakini yanakuwa tofauti kwa njia ya kibiashara. Tukisema wazo ni kitu ambacho unaweza ukatia katika matendo vile vile kama vile fikra. Lakini fikra inakuwa ni kitu ambacho siwezi nikaweka kwenye matendo necessarily. Lakini kwa njia moja au nyingine naweza nikafikiria kwa wazo ambalo naweza nikatia ndani ya matendo. Kwa sababu wakati unawaza kitu unachoweza kutia ndani ya matendo inakuwa haina maana yoyote ile. Kwa sababu haikuongezei kitu. Ya asa sunde moja kwa moja kwenye swali la kwenye mada. Hivi ni jinsi gani mtu anaweza kuwa na wazo la biashara? Kwa sababu nimekutana na kesi hizi, acha niziite kesi kwa sababu zimewakumba watu wengi sana, hususan barani Afrika. Nakuta mtu ana pesa lakini anakosa wapi aanzishe biashara. Kwa sababu kuna wengi wanasema kwamba nikupe pesa unifanyie kazi. Yaani unipe yani faida. Huu ni mtu ambaye ni miongoni mwa watu ambao hawana fikra, hawana wazo la kibiashara. Mtu ana pesa. Lakini anakosa wazo la biashara. Nataka leo tumtibu. Tunafanyaje? Ni njia zipi ambazo unaweza kuzitumia ili upate lile wazo la biashara? Linaweza kuwa any kind of business, lakini iwe biashara yoyote ile ambayo mtu anaweza kwenda kwenye field yake, yani kwenye uwezo wake mwenyewe. Kwa mimi naweza nikasema mimi sina wazo ili nianzishe TV yangu kwa mfano. Sina wazo ili nianzishe radio kwa mfano, sababu mimi ni mtangazaji. So kila mtu kwenye area yake, yani kwenye maeneo yake ya kazi,
au maeneo yake ambayo anapoishi, ni njia zipi ambazo anaweza kuzitumia ili apate lile wazo la kuanza biashara yake mwenyewe au biashara yake binafsi. La kwanza kabisa ni kujua kwamba kila mtu ana mifumo ambayo yeye anafikiria kama anaweza kupata ndani hela. Hicho kwanza ni cha kwanza. Mm-hmm. Kuna watu wenyewe anawaza kama yeye ili aweze kupata hela inabidi aolewe wala aoe mtu ambaye ni tajiri. Hiyo ni mfumo wa kupata hela. Mwingine anasema inabidi niwe entrepreneur. Niwe mjasiriamali. Mwingine anasema inabidi niweze kuanzisha kesi kwa Brarudi wala kwa kampuni kubwa fulani ili waweze kunilipa hela ndio nitapata pesa. Mwingine anasema mimi nitaanza fasi kampuni kama mfanyakazi na baadaye nitaweza kuomba kuweza kuwa na mimi mtu ambaye mwenyewe nina share katika hiyo kampuni. Yaani mifumo ya kutafuta hela ni tofauti sana. Mimi na sana nono mimi nataka kuwa mtu ambaye anauza unga, anauza weed, anauza vitu fulani fulani. Madawa ya kulevya. Ndio. You know. Sasa wakati huyo inakuwa inatokana sana na mtu. Unaona? Lakini kama ni mtu mwenyewe anasema yeye ana hela, hata mwenye ana hela. Yeye anasema mimi na hela na baada ya hizo hela nataka mtu ambaye nitampatia hela ili aweze kunifanyia kazi kwa sababu yeye ana wazo la kibiashara. Inakuwa kila mara ni tofauti sana. Lakini kwa mtu mwenyewe anasema mimi nataka na kingine mbele niweze kuendelea kidogo. Watu mara nyingi sio kila mtu ambaye ana hela ndio ana mawazo na sio kila mtu ambaye ana mawazo ambaye ana hela. Ndio kwa maana pana kwa benki, hapa kuna watu ambao ni wajasiriamali. Unaona? Hasa kwa mtu mwenyewe yeye ana hela hata kuanzisha kitu wala ana hela lakini haoni wazo la pengine anaweza akatoa hela wala pesa. Ni vizuri yeye kwanza kuweza kuwa clear. Wewe unataka ku make money, kutengeneza hela namna gani? Na milioni 10, okay. Na milioni 1 au na laki. Niaje na tengeneza hela kwa ile laki yangu moja wala kwa hizo milioni zangu 10 wala milioni 100. Inabidi kwanza yeye aweze kujua nafanya hiyo namna gani, kwa sababu hela ni kama mchezo ka multiplication, ka kuongeza. Yani mimi kama nina 10,000 leo, yani mawazo yanakuwa natoaje 10,000 naifanya laki na itanichukua muda gani? Kwa sababu sana sana ni hivyo mara nyingi. Wakati sasa wewe haujui mifumo ya kuweza kujua na 10,000 size namna gani naweza kuigeuza hii 10,000 yangu iweze kuwa laki, iweze kuwa milioni 1, inakuwa sana kutokana na wewe. Okay. Yeah. Nahitaji unipe vipengele au ushauri tu kwa mfano mtu ambaye basi tayari amepata wazo au nataka nijue ni njia zipi ambazo mtu anatumia ili apate wazo la biashara. Contact ni watu, kwa sababu mimi kwa mafikira yangu ni kwamba mtu ile uweze kufika mbali zaidi inabidi uwe na watu, kwa sababu watu ndio wanakuwa na mawazo. Na kuna technique kama hiyo, nikupatia mfano ni nyingi sana lakini na kwa watu moja hiyo ya opposite thinking. Unasema ingekuwa kama nina miaka 10 ningehitaji nini? Ingekuwa kama narudi nyuma miaka 20 ningekuwa nahitaji nini? Wala kama nataka kufanya kitu fulani katika hii haya maeneo ambayo naishi wala haya maeneo ambayo natumikia, inaweza kuwa ni kitu kipi? Katika wakati huo itakuwa vizuri sana na virahisi kuweza kuelewa namna gani mimi nafanya contribution yangu kuweza kutengeneza hela katika wakati huo. Mfano wa opposite thinking ningesema kwamba mimi nina mada fulani, naam, nina wazo fulani nataka kutengeneza wala kufanya. Sasa niaje nalifanya kwa njia ya ubunifu? Bila hivyo utakuwa uki blame, ukisema nchi, ukisema fast fulani ambapo upo kweli wala uongo. Unaona? Sababu nikisema kwamba nafikiria kwa njia moja wala nyingine, opposite thing, nasema nataka nitengeneze
Kwa mfano, ng'ombe. Ha? Ni idea ngapi unaweza kutoa kwenye ng'ombe? Nipatie mfano idea tano zinazoweza kutoa kwenye ng'ombe. Mimi kwa mfano ng'ombe inanipa maziwa. Maziwa. Kama situmii kwa maziwa inanipa nyama. Nyama. Kama situmii kwa nyama kuna ng'ombe ambazo zinalima. Ng'ombe inalima. Ya, kone, kuna pia nadhani kazitumia kwa ku kuna ngozi yake natengeneza nguo viatu. Nguo viatu. Zimeenea, unataka zijaenea. Panakosa moja. Lakini vile vile kwenye mapembe unaweza ukatengeneza vitu. Ya. Mapembe. Lakini vile vile unaweza ukatengeneza application ya kuweza kucontrol kama unafuga ng'ombe. Unaweza ukatengeneza application. How? Kwa sababu kila ng'ombe anakuwa unahitaji control. Okay? Kwa watu wenye wana ng'ombe nyingi unakuwa unahitaji control. Sio hivyo? Kwa hiyo mda unaweza ukatengeneza application ya kuweza kutengeneza ng'ombe. Unaweza uka create game. Game ambayo inakusaidia kwa kuweza kuuzisha kwenye watoto wadogo wadogo kuweza kutengeneza michezo yao. Unaweza ukafanya show ya ng'ombe. Unaelewa? Unaweza ukafanya museum ya ng'ombe. Unaweza ukachukua ng'ombe wako unapaka rangi. Okay, alafu watu wanakuja kuangalia hizo ng'ombe zako. Zikiwa na rangi tofauti tofauti. Burundi. Yeah. Unaelewa? Idea kutoka kwenye ng'ombe ni idea nyingi sana. Hasa idea sio idea tu. Yaani wazo sio wazo tu. Wazo inabidi ufikirie namna gani ili wazo langu litakuwa linakuja kwa kinjia kwa njia tofauti. Kwa sababu una kama gisi wewe wakati tunasema idea tano za ng'ombe, umesema idea ambazo watu wote wanatembelea ndani. Maziwa, nyama, mwili wa ng'ombe, mifupa. Naam. Lakini kama idea ya nywele za wanawake haukuiwazia hiyo. Ni idea nyingine. Niaje wewe unaleta kitu ambacho kwa sababu kwenye market, kwenye soko, wakati unakuza kitu ambacho watu wote tayari wanafanya, itakuwa vigumu sana kwako kuweza kuwa convince watu kuweza kununua hicho kitu. Kwa sababu kwenye mfumo wa ile dresser, mimi sijakuwa na hela nyingi. Lakini nimeshaelewa kitu kimoja. Hela ni kuzichukua kwa mtu. Kudia? Hela ni kuzichukua kwa mtu. Hatutengenezi hela kwa sababu mwenye kuweza kutengeneza hela peke yake ni nchi. Lakini mimi na wewe tunachukua hela. Wanafanya vizuri kwa Kiingereza. We don't make money, we take money. Sasa ili uweze kuchukua kitu kwa mtu fulani, inabidi uweze kuwaza namna gani wewe unaweza huyo mtu anaweza kukupatia hizo hela. Kama hakumwiba, of course, obviously. Unaelewa? Umeenda kwa kinyozi wako. Sio hivyo? Kwa sababu gani umeenda kwa hiyo kinyozi? Sababu I mean service yake. Kwa sababu unanisi service yake. Kini service yake panafasi nyingi sana ambapo wanafanya the same service. Kwa sababu gani umeenda kwake? Sababu anajua. Kwa sababu anajua. Nini nyingine imetuma unaenda kwake? Saa zingine ni ndugu yako, wala kama sio ndugu yako ni rafiki yako, wala kama sio rafiki yako. All place disipalivyo, yeah. Usafi, nina yeah. Nini, vitu tofauti. Yani yeye ameweza kutengeneza mazingira ambayo yanatuma unamhitaji aweze kubaki, aweze kuja kwako. Yani kwa nchi ambayo tuko ndani na kwa wakati mwaka ambao tuko ndani duniani kwa leo, ni vizuri sana kuweza kufikiria mbali. Yani mawazo yako yaweze kuwa mbali zaidi, kuweza kuwaza namna gani na tengeneza mazingira kwa kuweza kutengeneza hela nyingi zaidi ya hela zenye ambazo ni kwa hapa kwa njia ya ubunifu. Kuna mtu ambaye kwa sasa hivi hana fikra, hana uwezo wa kufikiri, hana uwezo wa kupata mawazo kamili, lakini pia hana hata ubunifu. Mtu huyo tunamsaidiaje? Huyo mtu tuende nyumbani akalale. Yeye ndo ana nyumba yake lale. Sasa basi mimi nina fikra za kupata wazo la biashara. Nina ile shauku ya kutaka kujua au shauku ya kutaka
kuingia kwenye mambo ya kibiashara. Huyo mtu inabidi awe na contact. Huyo mtu inabidi awe fasi ambapo unajua watu ambao wanasema wala wanawaza. Okay. Watu ambao wanatutazama sidhani kama ukiongelea contact wataelewa immediately, yani kiwa contact is. Okay, acha nifafanue. Contact yani inabidi uwe fasi ambapo watu wanaongelea mawazo tofauti tofauti ya kibiashara. Kama ni seminars, kama ni kanisani kwenu, kama panakwaka pa kanisani kwenu, wala msikitini kwenu, wala fast tofauti tofauti ambapo watu wanafikiria mawazo ya kibiashara. Nikupatie mfano kidogo. Kwa mfano kuna jamaa ameacha shule kwa sababu alikuwa hawezi kulipa. Nchi jirani hapa. Akaanzisha Instagram page. Akaanzisha Instagram page ya kuchukua picha za magari ya kifahari. Yaani akiona kama wewe una gari lako, anakuja anakuambia nadhani nikachukua shots za gari yako. Mara nyingi wengi huwa hawakatai. Chukua picha anamaliza. Alafu anamuonesha mwenye gari lake. Alafu baadaye anamwambia unajua kama ukitaka na Instagram page yangu vile vile unaweza ukanipatia email yako ili nikutumanie hizi picha. Unaona? Idea uhisikia kwa mara ya kwanza inakuwa idea mbovu. Sasa jamaa amechukua picha za gari kweli? Alafu anaomba email za watu kweli? Lakini idea nyuma ya hapo ni kubwa sana, kwa sababu sio tu kuweza kuwa na picha za magari ya kifahari, lakini anakuwa na picha za watu wenye hela na nakuwa na email za watu wenye hela. Yani nasogelea kwenye hela zipo. Sasa hivi sina hela, niache nitasogelea kwenye hela zipo. You get? Niache nasogelea kwenye hela zipo. That's the whole idea. Kama wewe hauna mawazo ya kibiashara kwa sasa hivi, namna gani unasogelea watu wenye wako na mawazo ya kibiashara? Waambie hata watumikie for free. Mimi na rafiki yangu amewahi kuwa tumekuwa na chuo, amewahi kuwa na ameenda fast kampuni fulani sitaisema. Hiyo kampuni akawaambia mimi nataka niwatumikie kwa miezi miwili for free, hamtanilipa hata kingorongoro. Unaona? Na akaenda akajituma sana, akafika hapo akatumika kabisa. Kwa sababu watu, mtu mwenye utamwambia eti mtumikie for free ni wachache ambao watakataa. Unaona? Akakuja akajituma akatumika sana. Nyuma ya hapo, baada ya miezi yake miwili, akamwambia boss, asante sana kwa kunipatia hii nafasi kuweza kutumikia hapa, lakini miezi yangu miwili imeweza kuisha. Nataka nitaweza kuendelea. Akitizama attitude, akitizama jinsi amekuwa anajitolea sana kwenye kazi, ha complain, hasema neno maneno mengi, anashtuma kwenye kazi. Bosi alimpatia kazi hapo hapo, akamwambia jinsi umekuwa unashtumika hapa sana, umeshazoea kazi hivi na hivi na hivi, bakia wakutie kwenye payroll. Unaelewa? Yaani najua kama hapa hivi kwa sasa hivi sina hela, mimi nitasogea kwenye hela ziko. Unaelewa? Ni mamoja na mawazo. Kwa sasa hivi sina mawazo ya kibiashara, lakini natamani kufanya kitu fulani kwenye biashara. Namna gani nasogelea kwenye wengine wako wanawaza mawazo ya kibiashara? Okay, hiyo ni njia ya kwanza, unasogea kwenye watu ambao wana mawazo ya kibiashara. Naam. Njia ya pili ni kujifunza peke yako. Kujifunza peke yako. Yaani unatumia mitandao ya kijamii kwa kujifunza. Nasoma vitabu. Unaona? Kwa sababu katika njia hiyo inakuwa rahisi sana, kwa sababu tuseme kitabu kama vile hiki mwenye amekiandika imchukua karibuni miaka 10 wala 5 wala 3 wala 4. Sasa wewe una uwezo wa kuweza katika wiki moja wala wiki mbili wala mwezi kudownload wala kujua ufahamu wenye umeweza kumchukua mtu mwingine miaka 10 kuweza kujua.
inakuwa sana rahisi kwako. Mm-hmm. Watu wengi hawawezi kusonga mbele katika maisha kwa sababu hawajui ku leverage, hawajui kuwaza namna gani mimi naishi nikiweza kuchukua mawazo ya kibiashara kwa watu wengine. Ndio maana unaona watu wengi ambao wanakuwa matajiri sana kwa njia ya business ni watu ambao wanasoma sana. Sababu unajua kama wakati ninasoma vitabu sana na naweza muda na watu tunaongea nao sana, napata idea na idea zangu za kutana na za kwangu, zao za kutana na za kwangu, na unakutana na songa mbele zaidi. Okay, njia. Kwa sababu karibuni asilimia 85 za watu ambao ni wa matajiri sana duniani hawakustoka kwenye familia zao. Hey, inajulikana hiyo. Yeah. Hakustoka kwenye familia zao. Hawajarithi. 15 tu ndio wenye wameweza kurithi utajiri. Na hii inatokana na nguvu. Na hiyo inatokana na nguvu vile vile kuweza kujitoa, vile vile kuweza kutumika sana na sana sana kusoma kitabu. Okay. Kuna njia nyingine hapo? Njia ni hizo, kwa sababu kama na wazo la kibiashara na watu inakuwa sana rahisi kuweza kufikisha mambo yangu mbele. Mambo yangu mbele. Yeah. Okay. Kwa sababu kuna watu ambao tunajua katika hii nchi sasa majina zao, majina yao, lakini tunajua kwamba ni watu ambao hawakwenda shule. Lakini kwa sababu wana watu wenye akili pembeni yao wanafanya mambo yenye kushangaza sana na wanasonga mbele. Mi kama naweza nikakosa bilioni moja ya dola, kinapata watu ambao wanaenjoy, wananiamini bilioni moja, niko tajiri kuzidia mwenyewe na bilioni moja ya dola. Okay. Yeah. So hapo kuna watu ambao Burundi ni mwoga kuanza kuongea na watu, kusogelea watu. True. Lakini pia ni mtu ambaye ni mvivu sana kwenye kusoma vitabu. True. Au ni si mtu wa mitendo mingi sana. Lakini ana ile shauku ya kutaka kufanya biashara. Huyo mtu anamwambia nini? Huyo itakuwa ngumu kidogo. Itabidi ajikaze kuweza kwa sababu maendeleo, Idrisa, maendeleo ni kujua kupenda kitu cha ambacho haupendi. Kufanya kitu ambacho haupendi kama jinsi unakipenda. Maendeleo. Ndio maendeleo hayo. Okay. Yaani kupata uwezo wa kujipush peke yako bila mtu wote aliyeweza kupush. Kwa sababu sio rahisi bro kuamka asubuhi hauna hela. Hapana tu hauna hela. Nyumbani hauna mishemishe. Hauna mishemishe. Hautoki. Unaona? Sasa ukizidisha kwa hicho unaongezea ulezi juu. Kaka. Kwa na lieti president yote hatupendi hapa. Sio president akupendi, wewe ndio kolezi. Kolezi. Oh, kolezi boss. Nini definition ya laziness? Laziness ni kuweza kuwa mtu ambaye hana vision na mtu ambaye ana expectation kwa watu wengine. Yaani anawaza kama dunia na watu wengine wanapaswa kumpa vitu fulani fulani. Wakati dunia haina deni lako bro. Unapaswa ufanye kazi. Dunia haina deni lako. Okay, katika wazo la biashara tumefahamu mambo matatu muhimu eh. Kuna jambo la kwanza unasogelea watu kwanza, contact. Very very important. Yes. Kitu cha pili ni wewe mwenyewe sasa, juhudi zako mwenyewe. Kitu cha tatu nimesahau. Au hujakisema. Cha tatu iko ndani ya juhudi zako, kusoma vitabu. Yaani ujue vitu. Unajua katika mishimisho yangu nimejua ya kwamba business inafanywa na watu na hela ziko kwenye watu. Business inafanywa na watu na hela ziko ndani ya watu. Yaani wakati haukuweza kujuana na watu ni vigumu sana uweze kupata hela. Si hapo hapo kwanza. Samahani lakini mimi nina bilioni moja sasa hivi hapo. Okay. Utanipata milioni 100 hapo. Haina shida, unaondoka nazo cash hapa hapa. Mimi na bilioni moja. Okay.
kwa hapa Burundi tunasema emiliar. Fisumuri ya ridi. Umuri ya ridi. Umge. Kwa mafranga ya Marundi. Nataka uzinitoe eko. Okay. Ni rahisi sana wakati na idea. Bilioni moja tukitia kwenye benki. Tunatia account yenye kufungwa. Wanatupatia percent 10 kwa mwaka. Inakuwa ni milioni 100. Yaani faida ya bilioni yako moja ni milioni 100 kwa mwaka. Unaweza ukazoea kwenye benki unapata milioni 100 kwa mwaka. Milioni 100 kwa mwaka yani milioni 10 kwa mwezi. Milioni 10 kwa mwezi yani milioni 1 milioni karibuni 1 na wala milioni 2 na nusu kwa wiki. Karibuni laki kama 3 laki 4 kwa siku. Sio umeelewa swali langu. Mimi nimeelewa. Nimesema hivi, mimi na bilioni 1, right? Sasa wewe nataka wewe hizi bilioni 1 sasa nikupe pesa. Yaani pesa ziko kwa watu. Na wanaotumia pesa ni watu. Wewe unahitaji pesa. Mimi ninazo. Ili uzitoe kwangu zije kwako. Hata nusu basi ya pesa zangu. Unafanyaje hapo? Asino nimekwambia. Hakunaenda kwenye mfumo wa benki. Watu wana njia tofauti kuweza kutengeneza hela. Na kitu ambacho kinajulikana ni kwamba kila mtu hata wenye wana hela. Akiamka asubuhi anawazaga tu apate hela nyingine. Really? Sasa inabidi niweze kujua Idrisa ana kitu gani chenye yeye anahitaji tuseme kufikia. Unanifahamu, right? Unaelewa? Nipige tu kimfano tu kimoja tu niseme kweli. Yani imeenda hii. Kuhusu hela ni kitu rahisi sana. Yani inabidi kwanza uweze kujua mtu ana malengo gani. Anahitaji nini? Kwa sababu ni vigumu sana kuweza kuconvince unipatie hela wakati mimi nasifanya kitu ambacho kinakuongezea hela wala kinasaidia kuishi kwako vizuri. Ni vigumu sana. Okay, naeleweka. Yani hapo mimi nakwambia kitu ambacho kitaweza kukuongezea hela. Kwa sababu hela hata kama uwe na bilioni kama haukuinvest bilioni yako itakufa bure. Yani hapo ushauri uliotosha. Hiyo ya benki ambayo nimekuambia ni ya kuhusu kuongezea hela. Kuongeza hela. Kwa sababu kila mtu wote unaweka bank, yes, inakupa hela nyingine. Yes. Hata milioni yako moja, yes, inakupa hela kwa mwaka. Ndiyo. Kwa hesabu zako za haraka, milioni moja nikiweka leo, mwaka mzima itanipa faida ngapi? Si hiyo kama ni percent kama 5, kama 6 hivyo. Yeah. Okay. Percent 5. Percent 6. Percent 6 ni ngapi? Percent 5 ya sijui kama ni ngapi. Percent 10 ni laki. Pasenti 50 sasa. Pasenti kama 70 kama 50 60 hivyo. Okay. Yeah. Alafu panakuwa kitu yenyewe wanaita compound effect. Kama ile zikina zinaongezeka zinakuwa nyingi zaidi. You know, ni hivyo. Kwa sababu mimi kama hiyo bilioni yako nimekupatia hiyo akili ya kuweza kuziinvest katika njia hiyo. Mimi nitapata percent fulani. Na mimi sifanyi hivyo kwa bure. So it's all about multiplication. Okay. Ni namna gani naongezea hela. Hata Elon Musk, watu watajiri, akiamka asubuhi anawazaga ni aje mimi naongeza hela. Yeah. Kenyatta ni watu ambao ni tajiri, lakini akiamka asubuhi anakuwa anaangalia account anasema ifikie limeshindwa kufikia Bill Gates. Okay. So limeshindwa kufikia mtu fulani. Hans, kuna ulizungumzia hapo awali mwanzo nimekata tu kukusimamisha, lakini umezungumza kitu cha muhimu sana. Si kila tajiri yote ni mfanyabiashara, ni kweli? Kweli. Kweli. Kumbe inafaa kama biashara sio fani yako, tafuta njia nyingine ya kukuingizia pesa. Kama unaweza ukainvest katika kampuni ya mtu fulani. Investment.
So mimi nimeelewa biashara kwa njia ambayo mimi nafanya kazi kila yani naamka asubuhi natengeneza na nauza vitu na nunua vitu. Ndio business ambazo ndio nimesema ni biashara mwanzo. Yani nauza vitu na watu wanunulia na mimi naenda tena kurangua vitu vingine. Lakini sio mpaka iweze kuwa hivyo. Kuna njia nyingi tu za kutengeneza pesa, si mpaka biashara. Njia ni nyingi sana. Unaweza uka invest kwa kampuni ya Idrisa. Eh? Unasema mimi na invest kwa kampuni ya ujamaa, kwa mwaka nitakuwa napata pesa fulani, kiwango fulani. Mm-hmm. Kama vile leo kuna vijana wengi sana ambao wako tayari kuweza kupata investment. Kupata investment. Lakini benki zetu ni walezi. Benki zetu ni lazy kwa sababu hawazi kwa product ambayo inaweza ikafit wa jasiriamali kama wewe na mimi. Benki manake? Benki. Ah, benki, okay. Benki zetu ni lazy. Hawazi mbali zaidi. Wanahitaji na wenyewe watu ambao wanahitaji mafunzo pia. Wanahitaji mafunzo pia. Really? Wanahitaji mafunzo pia. Kwa sababu kama mimi na business ya milioni 10. Naam? Milioni 10. Benki nikienda kuomba hela wataniambia eti utupatie simamizi cha pesa zetu na hiyo itakuwa either ni gari either ni nyumba vitu kama vile hivyo, na mimi ndio ningali naanza milioni 10 tu bro. Machukulia ka gari kako imagine. Sasa hivi hata hiyo gari sijakuwa na, kwa sababu hizo milioni 10 zaini napatia watumishi wangu, wa partners wangu. Okay. Yeah. Kwa kukumalizia, unazungumza cha mwisho nini kwa mashabiki wa kipindi hiki Talk Time? No, kwanza tuweze kujua maana ya watu. Maana ya watu ni muhimu sana. Watu ndio wanakuwa na pana neno ambalo inasema ndani ya Kirundi uragirubuntu n'uzoguha abantu bazoguha ibintu. Uweze kuwa na mitindo mizuri ya maisha yatakupatia watu na watu watakupatia vitu. Kuna vitu vizuri. Unaona? So ukijua kuishi vizuri na watu inakuwa ni kitu cha muhimu sana. Wakati huyo inakuwa jambo ambalo linakusaidia sana kuweza kusonga mbele, kwa sababu vitu vyote ambavyo unavihitaji viko ndani ya watu. Okay. So wakati ukijua na watu unapata vitu kama kawaida. Lakini inabidi misingi yako iweze kuwa vizuri. Hasa na usikui lezi. Usikui mtu ambayo yupo tu hapo anasubiria nchi msaidie wala ndugu zake wamsaidie. Hapana. Kwa mtu mwenye kuwa na initiative. Hata kama ukishindwa kitu fulani leo, pima kitu kingine tena kesho utaweza kufaulu. Unaona? Usikui mtu mwenye tu anasubiria vitu. Alafu, whatever idea you have, hata kama uwe na idea namna gani, pima. Ushindwe lakini umeshapima. Kwa sababu mkupitia idea ambayo unapima ndio utajua hii haitumikagi hivyo. Hii hawaendagi huku. Kama mimi nakumbuka wakati mmoja nimekwenda kutoa barua kwenye bank fulani hapa mjini. Na wakati huyo palikuwa pana CEO, MD, managing director wao alikuwa ni mwanamke, kwa ni mama. Na mimi nikaandika mwanaume. Ah, monsieur le directeur. Kwenye reception tu, mwanamke ule mwanamke secretary ameangalia kasa. Sio mwanaume, ni mwanamke. Unaelewa? Hiyo imenifunza kitu. Nimeshindwa nipata haya mbele ya mwanamke, lakini nimeweza kujifunza kitu. Sasa okay. Mbele ya kwenda kuacha hiyo barua, inabidi kila mara uweze kuita wala uweze kuuliza wala uangalie kwenye internet, je, ni mwanamke au ni mwanaume. Unajifunza. Sasa watu leo wanataka maisha ya perfect, maisha ambayo haufanyi kosa hata moja, inakuwa ni vigumu sana. Yeah. Alafu push man, maisha sio rahisi. Ingekuwa ni rahisi sote kama tuko fit na sote ni milionia. Okay. Yeah. Huyo alikuwa ni Hans. Mzee, umetupa madini sana. Asante sana. Hivi ni vitu ambavyo huwezi kuvipata shuleni, right? Ni vizuri kuweza kusadizana, kuelimishana, kukumbushana. Kwa sababu kila mara mtu akijifunza kutoka kwa mwingine, kwa sababu
tuseme mimi haya maneno ambayo nimeweza kusema hapa nimejifunza kwa miaka 4 5. Lakini watu wanayapata katika dakika 30, dakika 20 watu wanaweza kujua kitu fulani. Naweza kuwasaidia na naweza kusonga mbele. Yes, haya ni madini ambayo uwezi kuyapata sehemu yote ile, ni hapa hapa kwenye Talk Time ya Isanamu TV. Mimi naitwa Idrisa Turimuzi Mtumarani, niko pamoja na Hans na ndio alikuwa mchambuzi wa siku ya leo. Mambo makuu ambayo tulijifunza kwa siku ya leo ni jinsi gani ya kupata wazo la biashara. Kwanza inabidi uwe na watu, tafuta watu ambao wanazungumza kuhusiana na biashara ambayo unaitaka wewe, au yule mtu ambaye anafanya biashara hiyo, right? Unamsogelea au unakuwa karibu naye, unamuuliza maswali mawili matatu ili kwanza ujue, upate informations. Lakini kitu cha pili cha muhimu sana ni wewe mwenyewe, kwanza juhudi zako mwenyewe. Labda una simu, tumia mitandao ya kijamii, unasoma vitabu kama hivi ili uweze kupata kitu bomba kabisa. Lakini kitu cha mwisho ni kutokuwa mvivu. Kuna watu ambao wanapenda kulala, wanajifikiri kwamba ndugu zangu wako Marekani, Canada, South Africa watatusaidia. Lakini hicho ni kitu ambacho inabidi kwanza wewe mwenyewe ufanye kazi. Kama sio hivyo utazidi kuwa na malawama tu kibao. Nasema kweli, right? Kabisa. Ni hivyo hivyo, eh? Yeah. Tukutane tena siku nyingine. Mimi naitwa Idrisa Ture. Hii ni Sanamu Media. Subscribe ili wa kwanza kupata video zetu kiurahisi sana. Chao chao.